Eh, alo. Wasemo wekeza hapa mimi sipajui. Hapa yenyewe ishapotea. Zile hela milioni 5 ipo kwenye begi huko. Mimi sina longolongo. Ah, sawa. Vipi dogo? Poa. Unaelekea wapi? Mbona kama umepotea? Ah, blaza, naelekea mnalani hapo lakini da nimepotea. Ah, unaelekea mnalani? Eh. Ah, sawa, mimi napajua na mimi niko panaelekea huko huko. Kwa hapo sijaona lakini nipeleke basi. Ah, tondoke, ni huko potokea huko. Wewe vipi, mbona sikuelewi? Wa blaza. Ila hapa nina mchongo. Sasa umeona ile dogo? Ile dogo pale alipo ana milioni 5. Na bonge la tambo. Unajua una matatizo. Wewe nilikuwa nimepumzika nyumbani umeniambia njoo hapa blaza kuna issue. Nikajua kuna issue ya maana rafiki yangu na kujapo naambia mtoto milioni 5. Sasa mtoto milioni 5 naipataje? Unamdharau yule anazo na mimi nimeziona. Unajua unazingua ujue. Mtoto kama mimi ana milioni 5 kweli? Milioni 5? Wewe milioni 5 unaijua kwanza? Nimekiona. Nimeiona milioni 5 kabisa, nimeiona mekundu mekundu ile pale. Sasa wewe umemleta hapa ili iweje? Maana mimi sijaelewa hapo. Sababu kama shughuli ya wizi, ah sisi tumeibarini ndugu yangu. Paka leo hiyo ya pili. Mimi nakusikiza wewe. Alafu wewe mwenyewe unadaiwa laki. Ushaona? Ushapata ile milioni 5 ile. Laki unaenda kulipa, mimi unanipa laki 9, laki 4 yote yako. Na milioni 4 nayo nyingi. Wae, so poa. Sikia mwanangu. Nina naye kule bondeni kule. Unapokaga kaga kule. Unapokaga mchezo cha kamari kule. Ah, kule. Eh. Bwana unapokaga maskani. Mhm. Afu wewe unaenda kumfokoa. Eh, wapi kana huko. Unajua huko watu. Huko watu. Huko jao. Fanya hivyo sasa faster. Kwa wadogo nyao ni kama mshamba mshamba. Eh, wewe nenda fresh, wewe zima. Fanya kama kijatokea kitu. Wadogo, hapa fresh tondoke. Fresh. Ta. Wabaza. Bwana anasema tu natembea de hapo. Mimi nimechoka, umenitoa kule kene mazizi, umenipeleka huko, unanipeleka huko hadi tumepita kene maji mtoni. Mimi sikuelewi bwana blaza. Wewe dogo vipi wewe? Wewe sasa unataka mlalani? Sawa dogo una feli ujue. Sasa nyele kivipi blaza, unanitoa huko hadi huku minazi kama polini huku, wewe vipi? Huku si madongo poromoko huku. Madongo poromoko vipi mdogo wangu? Kwani mlalani unapajua paju? Sasa sipajua lakini umenitoa kene mazizi kule, unanipitisha kote. Kwanza saa ngapi sijui. Ukiambia unaniambia hapo tu atu ngapi, nakwambia si hapo, unasema bado. Ndio minara ilipo. Minara wapi? Au minara mnazi hapa? Ujue dogo, mimi nitakuacha ujue. Fresh friend. Wewe vipi dogo? Kene blaza nakosea bwana. Bosi ndo tumemwacha kule wewe. Oa, mimi natangulia mwanangu. Sasa mwanangu, makoje ulikuwa sikuamini? Sasa nimekuamini. Oh, sikia mwanangu.
hapa kila mtu afena chake, maisha mengine yaendelee. Sio, umeelewa? Shika kwanza. Tunachukua gana na hela, begi tunatupa huko, niondoka na maji, unapoteza ushahidi. Wae, milioni 5 sasa hivi. Sio poa, milioni 5 sasa hivi tunakula bata. Oya. Oya. Nini sasa hivi? Oya. Babu, mbona sielewi? Milioni 5 iko pomo, nashangaa kuna kwa na majani tena brother, mbona sielewi? Oa nzinze, hizo habari unajua unazoleta wewe, hizo uchanjala ujue. Hizo habari usiniletee ujue. Muda wote ndio ulikuwa na ule mtoto afu ni... Oya. Utembea udogo sio sababu. Mimi udogo ile begi selishika. Na milioni 5 nimezinoa nao sefika. Wewe pale tuvomfuko udogo umeondoka naye vitu wewe. Na hisi hela umechukua wewe brother. Oa unaniambiaje wewe? Oa piga hizo usiniletee. Usio lazima la hela, piga hizo usiniletee hata kidogo. Ya. Mimi sijaenda kufanya ule mchongo kwa sababu hiyo simu ujue. Kufanya ule mchongo kwa sababu ya hela. Na tumekubaliana milioni 4 za kwangu ziko wapi? Sasa brother, yani wewe brother ni yako unizulumu mimi. Mimi nimekupa mchongo, asa unachukuaje hela afu unazificha? Ah, babu mimi nataka hela. Wewe unaniambia chochote unataka hela. Unaniambia chochote kwa kuelewa unataka hela. Ya. Brother una feel, brother umenipiga. Sasa. Oya. Macho yako unaona kama nilichokiona mimi au? Nimeona. Simu imenyayuka, yayu imekuwa jiwe. Ah, ina maana simu imegeuka kuwa jiwe. Wewe ungeje kuuliza swali. Wewe ule mtoto ulimpata wapi kwani? Ah, ule mtoto nimemtoa huko bondeni kule juu kule. Nimekutana ongea simu kuna milioni 5. Mimi milioni 5 zenyewe sijaziona nini? Ah. Kwa wanangu tena kama hujaziona. Yaani wewe wako tu unahakikishia kuna milioni 5. Wewe milioni 5 hujaziona? Sijaziona. Ah, wewe mwanangu bwege kweli rafiki yangu yani. Mimi bwege. Wewe unanifuata kule unaniambia unanikisha bisadili ipo rafiki yangu eh? Kuna hela nimeziona, kumbe hata wewe hujaziona zenyewe. Yaani hela gani hujaona, umesikia? Mimi simsikia anaongea. Ah. Mwanangu ushaniponza rafiki yangu yani. Hadi siku unataka nitoe sadaka. Sasa sikiliza mwanangu nikwambie. Yule mtoto wewe ulivomkaba pale nikwambie tu, yule mtoto amekufa. Kwa ile roba ulomkaba yule mtoto wako amekufa. Na kama amekufa wewe ndio umeua. Kwa sababu nipa sifa ndio chochote zaidi kuchukua simu na begi. Mwenye hapa naogopa hapa. Wewe unafanyaje mwanangu? Kama kama hii swali ishatokea hivi. Eh? Kitu chenye tulichotarajia anani yule mtoto kama umemkaba sio amekufa, na kama kumuua wewe ndio umemuua. Ah? Wewe hapo hivyo kuja kuchukua simu wewe umemuua. Wewe mpumbavu nini? Mimi nimemuua nini? Mimi nimemuua. Tulikuwa tunakaa. Ah, tuni mbali tukao. Mimi nimemkaba. Na mtoto ngombe kitu moja anapoonekana mtoto wa mizimu. Kwa sababu haiwezekani simu ibadilike iwe jiwe. Kwa hiyo baba umeyakanyaga. Mimi simo. Mimi nimemkala lakini si mkaba kwa nguvu. Wewe umemuua mtoto wa watu. Sasa na kama umemuua ili swala lako. Mimi aliniusu hili. Basi tufanye hivi. Isili yangu na yako. Wewe sikiliza. Oya. Yule mtoto wa watu paka pale ulipomkaba yule ushamuua. Na kama umeua, muuaji ni wewe. Sio mnaelewa hapo, mimi sihusiki katika kitu chochote. Mimi nilichukua simu tu nikisikia sehemu yoyote ili swali limetoka. Basi jua na kutaja kuwa umeua. Msisemi. Oh, msisemi. Unaelewa mwanzangu? Sielewi blaza. Nashangaa tukupenda nyumbani tumetokea huko. Oya, hapa sisi tumemkaba ile dogo ile. Eh, tumemkabia hapa. Aha, bwana eh. Sakaenda wapi? Wewe. Ah! Nye ndo azoa tamaa. Sasa nataka vitu vyangu. Ah, blaza. Blaza samani lakini bwana eh. Vitu vyako sivyo hapo unavyomwenyewe kaka eh. Simu hapo sivyo na sasa wote
natoa kafara. Kama hivyo nirudishe vitu vyangu. Vitu vyako hivyo hapo bwana, wewe uonevu, vitu vyako hivyo hapo. Una hakika hivi ndio vyangu? Nasikia ulipe vitu vya watu. Wewe ukapo na ntega na mimi nitakutega. Sasa umeingia kwenye 18 zangu. Nye. Na apeli siku saba za kuishi. Wewe nini? Shemeji, mimi nipo sawa. Sina wasiwasi wako tu. Kama ningekuwa nauma ningekwambia. Kama ningekuwa tatizo lolote ningekwambia shemeji yangu. Wasiwasi wako nini shemeji? Hey, yani mnanichanganya. Ndugu yako leo karudi huko na muuliza nini tatizo na sema mimi niko sawa. Na leo tena umerudi na kuuliza nini tatizo, niko sawa. Hivi nyinyi mna shida gani? Eh? Kuna kitu kinaendelea pa unaona kabisa hichi kitu hakiko sawa kabisa. Ila mnanificha. Hebu kwa niambie shemeji yangu, nini shida? Yangu nakujua kitambo, nimekaa na wewe tangu kipindi mdogo mpaka hatua uliofikia hii. Najua kabisa kama ukiwa na furaha nakujua, kama ukiwa na huzuni nakujua, kama ukiwa na tatizo la aina yoyote nakujua. Shemeji yangu, mimi ndo msaada wako mkubwa, ni msiri wako. Unaweza kuniambia kitu hata ukinitetea bwana moja mbili tatu, mimi siwezi kumwambia mtu yote. Yeah. Shemeji, nipo fresh kabisa, labda uchovu tu sijui, ndio maana siko sawa. Naomba niambie ndugu yangu. Amna shemeji, ndo wasiwasi maana na mimi. Mimi niko sawa kabisa. Wewe na ndugu yako. Niambieni tu. Nakwambia kitu kama shemeji yako, niambie. Naweza nikakutatulia. Kama neno la kutatua nitaliweza, nitaliweza. Kama kitu sikiwezi, nitakwambia mimi sifanyi, siwezi. Nakwambia wewe siko sawa. Siko hivi. Kaa nalo lodude. Niko sawa bwana shemeji, usiwazi ani. Kweli? Kama uko sawa. Yaani hapa blaza amekuja kukwambia. Shemeji kaniita, anaanza kuniuliza maswali, anakuwa na mashaka mashaka na sisi. Au utakuwa umemwambia wewe? Kwa hiyo na maana wewe umemwambia kila kitu? Mimi sijamwambia. Wewe bwana wewe. Wewe bwana usije ukasema hujamwambia, hujamwambia chochote, lakini kumbe umesheka mambo mama. Mimi nitawaambiaje wakati mimi ndo nimefanya litukio, sasa niseme tena nijichome mwenyewe? Oya. Ukisema kwa mtu yoyote, baba anakutaja. Baba, nimekuona kwa macho yangu unaua. Nimeua, tumeua. We! Na nani? Kwa hiyo ndio hivyo baba, mimi nakutaja. Nimekuona wakati unaua. Yaani wewe mahakamani utoboi, kwa sababu yani unaambua mahakamani akiwepo shahidi wewe utoboi. Na shahidi nipo mimi. Haujaua? Ah ah. Dogo hajafa. We! We dogo katokea pale na begi lake na simu yake. We muongo. Dogo umempiga kabali yakamtoka macho paka kafa. Nimeona mtu alokufa arudi. Dogo yule dogo simemwona ule mzimu. Basi mimi siseme na usiseme, nyamaze. Sasa wewe nakujua wewe, domo lako haliwezi kufunga. Mimi sijasema. Sema haki ya Mungu. Haki ya Mungu. Hebu niangalie. Kweli hujasema. Ila ukisema baba nakutaja umeua. Ila bwana usije ukasema hapo. Ukisema nakutaja umeua. Baba umeua baba. Kwenye habari huku hapo acha. Uongo umeua. Kwenye kuwa acha baba. Mbona hivyo lakini jamani? Hebu subiri kwanza. Mbona sikuelewi mimi wangu? Una tatizo gani kwa wewe? Mke wangu. Si nimekwambia niko sawa. Kwa nini unapenda kufusi ugomvi? Hauko sawa. Jana umekuja mjumbani umerudi na kuuliza nini tatizo unijibu. Sasa hivi unaondoka jaongea na mimi ufanye kitu chochote unaondoka zako. Nini shida? Jamani. Ili swala ulishaniuliza jana na nikakujibu na nikakwambia niko sawa. Eh? Mke wangu, kwa nini unashindwa kunielewa? Shida ipo kwa sababu nakuuliza nini tatizo unataka kuniambia. Na kuna kitu kabisa wewe mume wangu ukiwa sawa nakujua. Ukiwa na tatizo lolote nakufahamu vizuri kabisa. Lakini najua kuna kitu kinaendelea. Na nikija kujua kama kuna kitu unanificha, tutakuja kujua tu. Jamani, hebu nisikize mke wangu. Sawa? Mwanadamu yoyote kuna muda anakuwa ajisikii kuongea na mtu yoyote yule. Eh? Sio kwamba mimi siko sawa, niko sawa ila sijisikii tu kuongea na watu. Kwa hiyo unataka kuongea na mimi kabisa? Wewe usijisikii kuongea na watu. Na mimi mke wako? Mke wangu, nielewe basi. Niko sawa. Hey.
mme wangu, mme wangu, kuna kitu unanificha, na nikijua kabisa kuna kitu kunaendelea unanificha mimi wewe, ila nitakuja kujua. Dunia ina siri. Mimi ninachokiona kwako wewe sasa, unafosi ugomvi, yaani unafosi tu tugombane basi na sababu ya msingi yoyote, unafosi mimi na wewe tugombane. Nimekwambia niko sawa, mimi ndio ninajijua, niko sawa. Kwa nini unabisha? Niko sawa. Eh, niko sawa. Eh, niko sawa. Ndugu yangu, nimekuita hapa maana kabla ya yote wewe ndo mshauri wangu, wewe ndo shoga yangu wa karibu. Jambo langu lolote likiwa zito, likiwa lepesi, lazima nakuite wewe nikuulikuadisia unipe ushauri. Ndugu yangu wewe tena kila siku majanga haya tena lipi? Ndo hivyo ndugu yangu, inabidi unizoee tu, maana wewe ndo msiri wangu, wewe ndo shoga yangu wa karibu. Wewe nikiwa na jambo langu lazima nikwambie wewe, no nikikwambia kitu chochote unanishauri usifanye hivi fanya hivi, lakini kwa hili neno la sasa hivi ndugu yangu ni zito. Shemeji yako sasa hivi kabadilika, yaani sio kabadilika ile bana unavyofikiria wewe, labda na mambo yake mengine kutofauti, ana mambo ya kishenzi, hamna hata tabia mbaya, ila kabadilika. Sasa hivi shemeji yako amekuwa ni mtu ambaye haeleweki, akiingia nani mtu amekuwa mtu ana wasiwasi, yani hajiamini. Basi mpe muda, huenda tu labda haiko sawa, au kazini labda akafukuzwa, au kuna shida yoyote ile. Hapana shoga yangu, angefukuzwa kazi mimi ningepata taarifa, kwa sababu mimi rafiki zake wote ambao wanafanya nao kazi wote mimi wananifahamu, na namba zao za simu ikitokea tatizo lolote wananiambia, bwana ni rafiki yetu moja mbili tatu labda akafanya hivi, ningepata tu taarifa. Lakini kwa hili ambalo lilotokea sasa hivi, naona neno hili kubwa, hata marafiki zake hawahusiani kabisa, ili kubwa. Hey, yule mpe muda. Alafu usiende naye yani ile haraka haraka. Wewe mpe muda, atakwambia shida iko wapi. Mimi nakushauri hivyo. Yaani kama umemwona yuko sawa, muache kama siku mbili tatu, kaa naye chini atakwambia. Huenda ni mambo ya kazini au labda amevurugwa na marafiki zake huko, huwezi jua. Lakini usimwanze kumfikiria tena vibaya, sio nje nini kinachovuruga. Mke wake ndio wewe hapo huko. Ah, mwanangu mambo huja yanazidi kuwa magumu. Afu mimi naona kama nachanganyikiwa. Yaani mwanangu, mimi mpaka sasa hivi nazidi kuchanganyikiwa. Yaani naumia katika moyo wangu, naona kabisa maisha yangu mimi yanaangamia, mshikaji wangu. Lakini kinachonumiza kichwa, wewe mwanangu haumii kabisa, yaani umerelax. Eh? Hivi wewe kweli ukukuta mimi bado umekaa unakunywa chai kabisa, wakati sisi tunadaiwa milioni 5 na simu, wewe umekaa unakunywa chai unarelax kabisa pale. Kweli? Bila kunywa chai hiyo nguvu ya kutafuta milioni 5 unayo brother? Lazima kwanza ninywe chai afu niangalie milioni 5 tunaipataje. Kwanza mimi na ule dogo sio ile tu moja. Wewe bwana wewe mizinguo. Mimi naamini kabisa wewe na ule mtoto wote lenu moja. Kwa sababu gani? Haiwezekani wewe hapo kitu unakiona kabisa kwamba hiki hapa kina ugumu, alafu wewe umekaa una relax, unamaanisha nini? Kama wewe na ule mtoto sio lenu moja. Wewe basi unashindwa kunielewa kabisa. Hapa cha msingi tujadili tu milioni 5 tunaipataje? Tunafanya nini hadi tupate milioni 5? Sio habari ya chai. Unafanyaje mwanangu? Mimi nina wazo basi. Tumpate mjomba Madevu. Mimi naamini mjomba Madevu le tukimuelezea shida yetu, tukampiga vibuti vibuti, milioni 5 anatupa bila wasi. Kula leki warai. Sasa wewe mwanangu, kwa unavyoona kabisa wewe, Madevu ile sura yake inafanana na milioni 5. Eh? Baba, pesa inaendana na sura yako. Umeelewa hapo? Madevu ile mimi unamuona kabisa pangu pakavu tia mchuzi tu ule. Madevu mara kibao, ukienda kwake anakula ugali na chumvi, abadilisha kidogo ugali ndimu. Kabadilisha kidogo utasikia ama jani ya mboga. Eh, mwalbaini yenyewe anakuambia mboga yule bwana. Na wewe ule wewe unakuambia milioni 5, milioni 5 anaipata? Una tatizo na mzalau mtu. Wewe yule mkongwe na mikakati yake ule, yule akiba akiba milioni 5, milioni 7 ule akosi. Ukienda kumwazima milioni 5, lazima atatupa. Mimi na imani naye 100%. Hiyo wazo kwa upande wako zuri, ila kwa upande wangu ni wazo sio zuri. Kuenda kwa Madevu, kwenda kumwambia atupe hela, wakati Madevu mwenyewe nikimwangalia kabisa pangu paka kuti ya mchuzi tule, hapo ni uongo. Mimi sikongopei, mimi nina imani naye yule atatupa hiyo hela. Ah, unyao sema mama simdhalau mtu usomjua bwana, usije ukadhalilika bure. Sikia ndugu yangu, mimi kutoa mguu wangu hapa kwenda kwa bwana Manywele kwa ajili ya kufata hela, huo ni uongo. Ni uongo kabisa. Ila kama wewe kwa upande wako unaona kabisa una imani. Wenyewe wanakuambia imani ipo, kwa bwana Manywele hela ipo. Baba, nenda peke yako, ukipata lile tukalipe deni la watu. Lakini mimi kutoka kwa Manywele ni kupoteza muda.
unaona kabisa ile nuru ya pesa pale haipo. Eh, yule ingekuwa na hela, mimi namjua yule mtu. Kwanza yule mtu wa sifa. Angekuwa na hela, nakwambia yule mkamba lazima ingejua. Oho, famasi alani. Sawa bana, mimi nimekuelewa. Mimi ngoja nikamwambie, nikamuelekeze. Mimi na imani atanipa tu ile. Ah. Mimi sijakataa kwenye hiyo imani yako. Wewe si una imani atakugea? Ndio. Wewe nenda. Ukishaenda kama ukipata si basi, tunakuja na tunamlipa hela yake. Eh? Na sawa bana, mimi ngoja nifanye hivi. Fanya hivyo sasa, nenda sasa, wasubiri nini? Wewe nenda, mimi nakusikilizia. Naanza kunipa mrejesho. Poa. Usikwame sasa. Na ukipewa sio unaanza kuitumia njiani, uje nayo tu hesabu wote. Mwehu wewe. Hivi kwa kabisa wewe madevu yale kweli awe na hela. Hela hiyo ipate wapi? Vipi ndugu yangu? Sawa, inakwaje? Kiaje tu? Bwana mjomba yupo huko? Mjomba? Eh, yupo. Wapo na shida naye kubwa sana. Ndio ana nifike kwa mjomba nimwelezee shida yangu. Najua tunaonana. Ah, ndugu yangu, najua lote kali hivi unavaa mkoti wote na makaratasi. Yaani wangu matatizo nilikuwa nayo. Yaani hapa sisiki joto, sisiki baridi. Yaani najua nanipo nipo tu. Wewe. Kisa kuchanganyikiwa tu mwanangu, eti una matatizo gani? Hapa naenda kwa mjomba labda ataweza kunisaidia. Ah, rafiki yangu. Yaani matatizo ni makubwa kiasi kwamba yani huwezi kuyatamka. Wewe acha kinyuza. Yeye ndugu yangu. Mimi naona kama utaongea ni kweli. Yaani kwa chokoti yangu hili. Nifike kwa mjomba hapo. Wewe nisubiri hapa baadaye hiyo. Dakika moja. Naenda kwa mjomba narudi. Nachukua koti yangu tuongoza na wote. Ah, kama uchelewi. Mimi sichelewi. Naenda narudi tuongoza na wote. Ah, baridi. Ile ukichelewa sasa mimi utanikuta mbele. Sijui utanitafutia wapi. Ah, wewe msichelewi dakika moja tu. Basi poa. Ah, poa. Shenzi mkubwa wewe. Wala akili kwani katika kichwa chako? Hivi una akili wewe? Mimi si nakuuliza. Hebu angalia kwa nafikiri viumbe vingapi hapa? Kuna viumbe vingapi hapa? Mjomba mimi hapa. Nijibu kwani kuna viumbe vingapi hapa? Toa hiki na chuo lala mimi. Kuna viumbe vitatu. Ah, vitatu. Ah, piga tatu mara 15. 45. Ah, 45. Ah, milioni 5 mimi naipata wapi? Mjomba yuko. Usikilize kwa milioni 5 mimi naipata wapi? Kwa hiyo umekuja huku umetoka za koku, umekuja kunikejeli, si ndio? Wewe mtu umekuja umependeza hivi. Umeshindilia kabisa. Alafu unasema una nyumba mimi milioni 5. Wewe akili yako wewe. Mjomba wewe kongwe. Kwa hiyo sasa umu mikakati yako ikusanye, nenda kakope. Mjomba wako ni stili mimi. Mimi ndo mjomba wako na tatizo. Yaani tatizo hili nisipopata milioni 5, nitaweza atakufa. Yaani bwana unisaidie mjomba. Wewe baba wewe. Wewe baba wewe. Wewe baba wewe. Kama kufa ufe. Mimi wakati siwezi kuipata. Hata nikisema niuze kiwanja hiki. Akifiki milioni 5. Wewe mitano mimi nitaipata wapi? Bwana tukana. Kwa nini unanivua nguo mimi? Mjomba, Mungu akikupa tatizo na mtatuzi lazima awepo. Kwa tatizo hilo alionipa, mtatuzi wangu ndo wewe ndo maana. Ndio maana nikakufuata. Aha. Sasa nimeajua mtusi yako. Kwa hiyo hizo milioni 5 tulitafuta wote. Si ndio? Tumekuja kuzika ndani msio. Tumetafuta watu milioni 5 tumeweka ndani humo. Ndio maana leo umekuja kuja kuchukua. Ha? Kachukue. Kachukue. Sio nitafuta wewe. Hivi mtoto wewe unataka mimi nisemaje? Unataka mimi nisemaje wewe? Mjomba, mimi nishakuona. Ona roho ya hivi. Yaani wewe unataka mimi nife, imradi si huyu unajionaje? Wakati mimi ndo akukuzika wewe. Mimi ukinisaidia mimi, wewe na mwenyewe ukizeeka, mimi ndo nitakusaidia wewe. Sasa unavyonielekea mimi roho mbaya, wewe atakusaidia nani ukizeeka? Alafu una hata mtoto hata mmoja. Eh? Unanitukana eh? Mimi nikunitukana, si ndio? Sio nimekuja kukutukana. Ukweli nikwambie mjomba. Poa bwana. Ah, wewe nenda tu mjomba. Umeikataa mjomba? Nenda tu bwana, nenda. Unanipinga damu yako. Ah. Ndio nakupinga. Mimi lazima nikupinga kwa sababu wewe ndio mimi naipata wapi? Mimi ndio nakukuzika, sio hao wengine hao. Ah, sawa, sawa. Hata kama wewe mimi mjomba unajua hiyo hela unayo, lakini wewe nyungunyungu tu. Na tuishi hivyo. Mimi ndio nakukuzika ni mimi. Ah, kwa nini unanitukana? Nakutukana bila kwamba ukweli. Unanitukana? Tumebaki wawili mimi na wewe. Unataka tusaidiane shida yangu, mimi shida yako. Unaona kunikejeli mimi? Na kukejeli nini mjomba? Unanikejeli? Ah. Wewe? Ah, mimi naenda kufa huko mjomba wako. Ah, sawa. Nisaidie. Wewe nenda, uwezi kukuniambia mimi nitoa milioni 5 unakunikejeli hapa.
laki na hamsini tu mimi inanishinda. Alafu milioni tano naipata wapi? Jamani, na watoto hawa. Haa, ni lawama kabisa. Sasa milioni tano mimi naipata wapi? Vyumba vyote mimi nakodishaga hii mwezi moja napata shilingi 75, shilingi 80. Mimi nimefuta tu sana napata laki. Sasa wewe milioni tano mimi naipata wapi? Kishaniaibia na kazi zangu. Nimemaliza maswali. Nimemaliza mwanangu. Ah, koti lako la. Sasa mwanangu, yani nimetoka huko mjomba yenyewe kanichanganya afiki yangu la. Wewe amekuvuruga. Wewe kabla ya kwenda kwanza umesema umechanganyikiwa sijui na stress. Wewe umeenda kule amekuongezea au ndo stress zako? Eh. Ah. Aya, tuondoke. Tuondoke bwana. Da. Mwanangu, mimi nilikwambia sura ya pesa inaonekana kaka. Eh? Wewe ukimwangalia pale na madevu yake yale, eh? Ila ya kwenda saluni tukunyoa hana. Eh? Asa ndo nicheke. Mimi sikucheki. Hiyo pale mtu anaonekana kabisa mchumi. Hivi kwa kweli mboga zote zizo jaa mjini hapa mguu wa kuku 200 hadi 100. Mtu anakula ugali na mchunga. Kila mchunga yeye sio bora ange wameuchemsha. Anachumbali majani anatafuna kwamba hii dawa. Dawa kujitekeza huko. Mimi na imani ningepata hiyo hela usingenicheka. Yaani ungepata ya mata tayari ukishapata mimi ningekusupport kwa sababu ningeenda kumaliza tatizo letu. Lakini ukweli tuseme bwana yule baba ana hela ana bwana. Tukaseme wapi kuseme chooni? Ah. Hela ana. Na kama anayo basi da. Mbaili wewe baba. Aya sawa. Huku mimi nimefeli. Tunafanyaje? Hapo kwenye kufanyaje hapo ndo kwenye mtihani. Ndugu yangu hata mwenyewe sielewi tunafanyaje. Mwanzo nilitoa wazo mimi la kwenda kule nimefeli umenicheka. Na safari hii tu wazo wewe. Imagine nayo feli ni kucheka. Ah, kwa hiyo tumekuwa kama tunashindana. Si ndio? Ah, sio kulipiziana. Wewe tu wazo. Sikia nikwambie bwana. Mimi ushauri paka sasa mimi sina. Ila pia wewe kwa sehemu nyingine wewe ulikuwa na makosa ndugu yangu. Eh? Wewe una makosa. Una makosa sehemu gani? Haiwezekani wewe unaenda kumomba mtu yote milioni tano akupe. Milioni tano nyingi baba. Milioni tano nyingi. Wewe. Wewe unachukulia hiyo milioni tano? Kwa sababu unapozungumzia milioni tano, unazungumzia 10,000, 10,000, 500. 5,000, 5,000, 1,000. Eh? 2,000, 2,000, 2,500. Zote upewe wewe. Ah, subutu. Hata ingekuwa mimi singekupa. Wewe utakuwa uanze kima kidogo cha chini. Bwana, mimi bwana kwenye 1 na 2 hapa, nisaidie kiasi fulani. Unapewa eh? Hiyo ni 1,500. Eh? Kidogo kidogo kidogo. Lakini mimi milioni 2. Sasa kwa hiyo unanishauri nirudi tena nikapunguze hela kidogo. Hapo hapo mfikirie vizuri. Mimi ushauri wangu rudi tena, kamtekenye tena. Bwana eh, bwana mmechukua kwenye 1 na 2 bwana eh, tusaidie sasa. So tusaidie, yani akusaidie. Maana sio ukinitaja na mimi hapo utakuwa msala. Unajua? Hapa mimi ndo nimekutuma. Milioni 2. Eh? Akikukataa, akipuputika, hata milioni 1 yule anakupa. Amini kwamba mimi nakwambia. Sasa mimi ngoja nirudi kule nikamwambie tena. Labda ataweza kunisaidia. Sawa, mimi naenda lakini nikifeli sitaki kunicheke tena ba. Ah, mimi siwezi kucheka. Mimi nimekupa wazo tu. Eh? Na hiyo ndani yenyewe yawezekana kawa nayo na inawezekana siwe nayo. Bali sura ya pesa haipo. Ila tunajaribu. Kwenye matatizo naambiwa jaribu. Kama unavyoona bahati nasibu. Eh? Wauni kila siku wanabeti lakini mwisho wa siku wanachokipata hakuna. Wanabaki wanaonyesha simu tu. Umeona, umeona kaa kipofu. Kumbe unaona. Eh, bwana, ndugu yangu. Sikucheki tena bwana, twende watu hapo. Bila ya dabdabu bwana, eh? Ndiye kitera bwana, wewe ndugu yangu kabisa, wewe ndugu yangu kabisa. Najua zimebaki siku 4 katika zile siku 7. Nataka vitu vyangu. Sasa kaka, vitu si unavyo wewe kaka, eh? Eh? Na hakika navyo. Ndugu yangu tuliviona pale. Unachukua nini nini vile? Kwani mimi si usiki kaka, eh? Usiku na hakika.
amani. Siku saba ikitimia, wewe na mume wako tunatoa kafara. Mama wewe. Oho. Ametereza huyu kama kambare. Mke wangu. Mimi niko sawa. Uko sawa mwanangu, nakujua. Yaani mume wangu natoka ndani, umeniacha mimi nakuja hapa unaongea peke yako kweli? Afu nasema uko sawa wewe? Kwa kweli peke yangu. Peke yangu wenzao nimejiunga sasa hivi kwenye kundi la kuigiza kule kwa mali tojo bondeni. Wenyewe wamesema fanya mazoezi mwenyewe, ndio nilikuwa napiga tizi hapa. Mbona mwa unaenda mbio hivi vipi? Kwa sababu naishi watu wote waliokufa moyo wao ndio unakuwa umesimama. Wewe una tatizo na kuna kitu kinakusumbua. Mimi ni mke wako, niambie tatizo lako wewe. Niko sawa. Wewe mama, mbona uelewi? Niko sawa mama, niko sawa. Na hapa sasa hivi, wewe niondoke kwenye mwa nikaa hapa unaniuliza uliza vitu hapa kwa hata vileleki. Niko sawa. Wako kiambiwa unakuwa mkali. Ugonjwa koko wewe, ni wewe unakupoa. Sasa nani anaumwa? Nani anaumwa? Wewe unaumwa. Niko sawa. Niko sawa kwa hili. Kaa mwenyewe sasa. Ufaidi wewe kibanda, kaa mwenyewe. Nani kama jini mambo yake huyo? Tika siku saba. Nimebaki siku nne. Au kubishani vitu vyangu. Au naua. Dogo, dogo situwe. Dogo sifanye hivyo. Tusamehe Sadudi, akiamuku Sadudi tena. Dogo tusamehe. Sasa kama wewe kakufuata, mimi kanifuata. Tunafanyaje hapo ndugu yangu? Na ameshasema bado siku nne. Haya mwanangu tunafanyaje? Maana mimi paka sasa nimeshachanganyikiwa, sielewi nafanya nini hapa. Yaani hapa blaza, mimi naogopa na tetemeka. Yaani hapa labda cha kufanya blaza. Tupambane tu tumemregeshe dogo vitu vyake. Hi? Oya, unajisikia unavongea wewe? Hivi tunadaiwa laki tu mwezi atujalipa. Haya hiyo milioni 5 tunaipata wapi ndani hizo siku 5? Mtaala tu mwezi ulizobaki. Unapata wapi? Ungekuwa na mashamba ungesema unataka kuuza shamba. Ungekuwa na nyumba ungesema unataka kuuza nyumba. Hawa wazangu wanauza nini? Ikiwa pale vitu tumepanga. Sasa kumbe baada tutafanyaje? Basi tukae tu tusubiri kifo. Kama tuna kitu cha kulipa tusubiri kifo. Hata mimi kufa mimi mtoto mdogo, bao ufe wewe kidogo mtu mkubwa kuliko mimi nsife. Usiswala kufa. Ufa wewe utakuwa wewe ufe kwa sababu gani? Wewe unanitaja mimi mchongo ambao unaona kabisa huyu mchongo sio. Wewe shinda kujua kama mtoto mchawi. Wewe blaza nikuleta ule pale mchongo ungetiki usingelaumu. Afu ndo mkubwa njemba bonge naambia bwana mdogo wangu hapo tusimuibie, wanaambia wae dogo mpitisha bondeni, mpitisha bondeni. Haya, tushampitisha bondeni. Dogo ataka vitu vyake na zimbaki siku nne. Anatuua. Hata ukijitetea kufa uko pale pale baba. Bado siku nne, 4 days. Mimi naweza kuwa na mpango nichukue begi langu na kimbilia zangu mara. Kwa mwanangu Frenki. Tuone kwa atanifuata. Niondoka mara rafiki yangu Frenki. Kule hataki wageni babu. So wewe mtu kaenda mmoja wote unataka mje huko huko. Wewe umezingua. Madili mengine wewe unaangalia unaleta vipi madili babu? Bwana nimpe nani rafiki? Bas kembe baki yake. Wewe kufa huko mimi nakufa kule. Afu tuone. Tunafuatana tufe wote. Mwevu wewe. Mimi shoga yangu wewe acha. Mimi matatizo ndio yapo mizidi huko. Pia ndio mizidi kwa makubwa zaidi ya saa yale. Hivyo, unaweza kwa nini sasa hivi tunajua kunaongea peke yake? Nisikilize, mwache utani wako bwana. Yaani mimi shemeji yangu aongee peke yake ikawachizi. Bwana wewe. Kuna mda mwingine inabidi nikusikilize, afu kuna mda mwingine inabidi nikupotezee maneno yako. Haiwezekani unaniambia mume wako kaka chizi eti ndio anaanza kuwa chizi. Mimi sikubali bwana. Yaani mimi ndio nakwambia, naomba niamini. Kwa hili tatizo niamini, kwa sababu yani hapa unavyoona leo ndio tumetoka kabisa, yani katoka kunimitoa kumbwatiza, kanibwatiza, yani namwambia kiustaarabu tu, mume wangu bwana anaongea pekee. Nimemfuma kabisa, anaongea na mtu ambaye hata yani sioni, anajua anaongea na nani. Yaani sielewi, anaongea mwenye anastuka tu, yani ile kama vile anatapatapa. Mimi kumuuliza mume wangu ana tatizo, ni taratibu tu. Basi niambie mimi mke wako.
tulitatue hili tatizo. Mimi nakwambia sina tatizo. Mimi namng'aniza una tatizo. Sina tatizo. Huyo kainuka kama vile nani kama jini. Kanisimamia bi. Sina tatizo nakwambia sivyo. Kitu gani si basi nenda kuoa kwa hadi anakwambia mimi nenda kuoa hivyo akili yake kweli iko hivyo. Sasa shoga yangu umechukua maamuzi gani? Maana yake swali ya kawaida unajua. Yaani mimi ndio wangu waamuzi ambao ulochukua mimi sasa hivi. Ni bora tu nichukue vikorokoro vyangu naongeza nyumbani. Kwa sababu yeye akaenda tatizo yake kuniambia mimi siataki. Mimi ananidharau mimi anajua mimi sio mke wake. Eh? Basi mimi naondoka zangu nyumbani mwache matatizo yake. Angewa mimi wa maana angeniambia matatizo yake lakini kama mimi sio maana kama mimi sio kitu kwake. Anaamua kufanya maamuzi yake mwenyewe anauma anaumwa tena na matatizo. Sio masiara. Hivi unajisikia hivyo iko unachokisema? Yaani uchukue mizigo yako uondoke kwenu. Mume wako umwache. Kwenye shida kama ile kweli? Ulivyoolewa wewe ulikubali utavumilia kwenye shida na raha. Wazazi wetu wangekuwa hawavumilii mpaka leo hii wangekuwa wote. Mimi sikushauri. Kwenye kuondoka hapo sikushauri. Wewe pambana tu na mume wako, jua mnafanya nini lakini sio kumwacha peke yake. Mimi hapo kwa kweli na kukataa kabisa. Ili kwa hiyo hapo. Navumilia mtu mwenyewe simuelewi. Sijui nini tatizo. Tatizo linamsumbua yeye. Mimi kana mtu kwaili kanichoma mbisu siku yake ashachoka. Eti ntoa hii. Mimi na mimi shemeje hizo kufanya hivyo. Mimi kwa kweli hapa naondoka zangu, naenda nikuwa tukijia huu ama nini. Kwa maana ni sikusupport. Yaani sikusupport kabisa kwenye kuondoka. Yaani sikusupport. Tafuta njia nyingine lakini sio ya kuondoka. Uondoke mume wako namwachaje vile? Basi ndio hivyo mganga kama mimi. Ndio. Na paka sasa hivi hapa sina msaada wowote uliobaki ni wewe. Ndio. Mganga, nimeshapoteza matumaini ya kuishi. Naomba nisaidie mganga. Sawa. Kikubwa tu. Msaada mimi ninao mkubwa. Lakini haya matatizo mmeyatafuta. Mganga, basi naomba nisaidie kama matatizo yangu umeona. Wewe ulikuwa na mwenzio Kibonge. Kibonge mayai. Yuko wapi? Naelewa mganga, na ndio maana nimekuja kwako. Kwa sababu wewe ndo mtu pekee ambaye unaweza ukanisaidia. Mimi naamini hivyo. Ni kweli haujakosea, tumeyafanya wawili. Nisaidie mganga, nakuomba. Mganga yule yupo lakini kuna sehemu yeye ameenda. Kuna vitu vingine ameenda kuvishughulikia. Jua swala hili hili. Hauwezi kunielekeza hao masharti. Hilo swala haliwezekani bila mwenzio. Wewe jiulize kwa nini kwenye kukaba kumpora yule mtoto huku peke yako. Ndio maana nimekwambiaje mganga, wewe unaweza kanielekeza, alafu mimi nikikutana na yeye namuelekeza, bwana unataka tufanye hiki na hiki na hiki na hiki. Hiyo haina shida mganga, mimi nimeridhia. Wewe nimesema hilo swala haliwezekani bila mwenzio. Kama umeshindwa masharti yangu, umeshindwa ninavyokuelekeza, maana nikikusaidia wewe hata mizimu yangu pia itakataa. Kikubwa uje na Kibonge. Kwa wewe unavyoona silitafanikiwa. Imani ninayo, sijawahi kukosea. Alafu pia nisikupe 100%. Hii ni 80% kwa sababu yule mtoto pia yupo vizuri. Wewe cha kufanya uje hapa na Kibonge. Umtafute. Basi mimi nakuahidi mganga, kesho tutakuja. Ndio. Haina shida. Wewe njoo na mwenzio hapa, utajua hapa hapa ifanikiwe sifanikiwe, kwa sababu masharti yake ni mazito. Sawa mganga, mimi acha niende. Tutakuja kesho. Sawa, sawa. Ndio. Ndio. Wewe mzinzi. Ha, vipi mwenzetu? Mbona unaongea peke yako nje nzima? Unaongea na mimi? Sasa mimi naongea na nani? Au una misukuu leo majini unatembea nao? Mimi labda siwaoni, niambie. Mimi sikule ya kutoka wapi? Mimi bwana nipo freshi. Alafu nimesikia tatizo, sio wewe peke yako. Hadi kaka yako analo. Kwani mimi nina shida gani? Sisi hatuna shida yoyote. Ila wasiwasi wenu tu. Unje mimi na kaka yangu tumefanana kila kitu. Na naona kama tuna matatizo lakini sisi tuko freshi. Ndio mtembee njiani nje nzima unatembea peke yako? Sio kweli. Labda kama una misukuu unatembea nayo hapo, sawa tu, ameona ukweli.
Sasa hata kama hatuna tatizo tuwaongope, tuseme tatizo la uongo, tuwape pressure. Hatuna tatizo, kweni na kweni na amani, ondeni wasiwasi. Vipi lakini uko fresh? Nipo fresh, labda mawazo mawazo tu, labda ndo nana. Unawaza nini? Nimeachwa. Umeachwa? Nimeachwa. Pole. Ah, asante bwana. Na wewe kuna kumatoka? Nimetoka zangu huko kudanga. Kudanga? Na sasa hivi unadanga? Mbona unafikiri kudanga nini? Nimetoka kutembea huko, mimi ndo ninachomaanisha. Ah, sasa hivi mabadilisha lugha. Ujue kudanga tunadhani kudanga yule. Tunidanga hivyo mimi haka. Kwa hiyo umetoka kuzurura? Zangu kuzurura huko ndo narudi zangu nyumbani. Sawa. Vipi lakini, yani mko fresh kabisa na kakako? Kama kuna kitu chochote kile labda ninacho, mnatuficha, tuambieni, maanake rafiki yangu naye anahangaika kweli. Wewe kwani una shida gani siku hizi? Lakini hem, niambie bwana ukweli. Mimi naweza nikakusaidia, unajua. Mimi niko sawa, niko fresh kabisa. Wasiwasi wako tu. Mimi niko sawa, nipo yani very much. Nipo ngangari. Kama kawaida yako mzee wa kuchomekea. Haya bwana. Nikichomekea mwenyewe najua na burudani kabisa. Au vipi? Usikie hata miongo aliovaa mingu tu. Mtu anajua kali sasa hivi. Hata kama mna jua lakini hata baridi hamna. Na ndio sikii joto. Ah, basi wasalimie uko nakoenda, lakini acha kuongea peke yako. Wote wakukimbia na kuna chizi. Haya bwana. Ehe. Asante sana mjomba wangu. Ndio. Bwana mjomba. Yale tuache bwana. Mimi unisamehe. Mjomba, mimi nimesha kusamehe tokea muda mrefu tu. Nikasema leo umekuja, najua umekuomba msamaha. Nilijua kwamba yale yaliyopita sio nile tuganga ajayo. Kwa hiyo mjomba wangu, wewe usio na wasiwasi, mimi nimesha kusamehe. Dada, nashukuru sana kwa kunisamehe mjomba wangu. Tugange hivi vijalo mjomba. Mjomba, mimi nina shida. Shida yangu ni ile ile tu. Kama milioni tano una, basi nisaidie hata milioni mbili mjomba wako. Milioni tano nimeshindwa, na hiyo milioni mbili mtaipata wapi mjomba? Mjomba, usiseme hivyo mjomba wangu. Wewe ndio unakutegemea mjomba. Unajua zimebaki siku chache sana. Mimi nakufa mjomba. Au upo tayari unipoteza mjomba wako? Mpumbavu wewe. Kwa nini ukakopa wewe? Kwa hiyo starehe zako uje kuniletea mimi? Kwa hiyo mimi nikakope ili wewe ufaidike wewe. Ili madeni ndio mimi watu wauze nyumba. Si ndio? Mjomba. Kiiba cha mtu chochote. Hizi ni shida za mjomba wangu. Eh? Au nipeni mjomba wangu, ndio maana unalilia mimi nife. Wewe mtoto? Au wewe? Wewe. Wewe. Hizo kauli zako za kufa kufa. Kama siku yako imefika ya kufa unakufa. Hakuna mtu apata kama yake yote. Kama umiwe cha mtu, rudisha. Mimi hapa sina hela yoyote ya kukupatia wewe, mshenzi mkubwa wewe. Mjomba, mjomba akuomba, nisaidie milioni mbili mjomba wako. Eh? Mimi naenda kupa mjomba. Au upo tayari mimi nikafe mjomba? Hiyo mibangi yako peleka mbele huko. Hiyo mibangi yako inakusumbua hiyo. Mibangi yako unayevuta vuta wote hiyo. Serikali imekataa, lakini wewe bado unavuta mibangi yako uje kunitapeli mimi. Hapa mjomba umedunda. Haiwezekani, na naongea nikimaanisha hakuna hela yoyote utakayepata wewe kutoka kwangu. Shenzi mkubwa wewe. Kipindi unaiba ulikuwa na nani hela hizo? Kipindi unaiba hizo hela ulikuwa na nani? Kama umeiba hela za watu milioni tano, sio milioni mbili, wapeleke hela zao. Kama umezificha huko ili uje kunitapeli mimi, sina hela. Kwanza kutoka. Mimi nitaka kulala sasa hivi, unanyalibia usingizi wangu mshenzi wewe. Mjomba, toka hapa. Mpumbavu wewe. Mjomba, mimi toka. Sitaki kusikia chochote hapo kuhusu wewe. Nimesema ondoka. Naomba mjomba, nisika kufanya vitu vibaya sasa hivi. Nisika kufanya vitu vibaya. Nishakwambia ondoka. Nishakwambia ondoka mjomba. Usinitafute la laoni. Mjomba, nisaidie mjomba. Mpumbavu wewe. Mshenzi mkubwa wewe. Mwanzo na mwisho. Sikuhitaji tena kukanyaga katika nyumba yangu hii. Unaniletea uchungu tu hapa. Mimi milioni tano, milioni mbili, mimi nimeshika wapi? Makosa gani mpaka nafika sasa hivi uzeni? Sijawahi kushika milioni mbili. Hata milioni moja tu sijawahi kuishika. Mimi sitapeleki hivyo. Mimi sio kutapeli. Watapenda hao mafuta mangiwe zako hao. Mshenzi wewe.
Yaani wewe mtoto mshenzi sana. Yaani mimi nimekukatalia siku mbili unakuja hapa unaniomba hela mimi. Nimekwambia sina hela. Wewe mimi usiri mtoto mimi nimemkosa nini? Hivi milioni tano mimi naipata wapi maskini wa Mungu? Hivi milioni tano kwa milioni tano. Tano jamani tano. Kosa langu nini? Kosa langu mimi kunita mimi mjomba. Yaani makwela mtoto anakomea hadi siku ya mwanzo. Ah, baba mjengo. Nakusikiza vipi? Mimi mwenye nyumba. Wewe acha tu. Wana piga kelele. Sio kama kelele mtoto mimi ananisumbua mimi wasumbuko. Sio mimi nimemkosa nini? Yaani mtu wasumbuko kuja hapa hadi kunikopa mimi milioni 5. Wewe mwenye nyumba utakuwa umekosea. Hujasikia vizuri. Milioni 5 kakufuata umkopesha au umpe. Ah, yale mimi mtoto mdogo. Mimi nakudanganywa. Makamu wewe ndevu zote hizi, ndevu zote hizi zimeota nguvu. Ajuka nimekopa mishale mingapi? Aleta anadanganya mimi kweli? Eti mjomba, naomba nipe milioni 5, mimi na shida naye sijui, mimi nadaiwa, mimi naweza kukufa mjomba, nikawa mshenzi kufa. Aya leo kali. Yaani hata kama useme uuze hizi nyumba tufukuze si wapangaji. Sio uuze hata vitu vya ndani. Hiyo milioni 5 uweze kufikisha. Kwa nini nimemwambia nikawa mjomba? Hebu tazama kwa kuna vyumba vingapi? Kasema vyumba vitatu, vitatu mara 15, 45. Sasa hii milioni 5 mimi naipata wapi? Nikama hata nikiuza nyumba hii, nikiuza kiwanja hiki, nikiuza sio nini? Sipati hiyo milioni 5 mjomba. Bado unanifanya unanitukana. Kwani unanidhalilisha mimi? Unajua imeniuma. Yaki ya Mungu. Ukisikia maiti kaombwa damu ndio hii hapa ya leo. Milioni 5. Labda we, siwezi jua labda unajua ile ni familia yako. Sawa? Uenda na kujua kiundani zaidi ya mimi kwa sababu yeye ni mwanafamilia. Uenda na kujua labda kuna miradi umewekeza na kuingizia pesa. Sasa baba yangu wewe, mimi miradi inatoka wapi? Eh? Miradi inatoka kwa sababu wewe unajua kabisa mimi kila siku hapa mimi nipo tu. Kila siku mimi nipo siendi huko kote hapa. Na nyonye hela yenyewe kunipa 15,000 tu hizi kwa mwezi. Mimi nisumbua. Mimi milioni 5 inapata wapi? 15,000 kwa vyumba hiyo na hiyo na ndogo. Yaani mpaka jangu. Wewe unabidi ukae na yule rafiki yako Masumbuko. Umwelekeze Masumbuko. Mjomba kuna ndikuma milioni 5. Bwana yule hana. Unashindwa kijana ukatafute kazi. Anasema kuna mbona kazi zipo nyingi. Akapiga kazi kwa pati hela. Mimi nakuja kuniomba mimi. Kweli? Ila kama nakujua kiundani, wewe mjomba wako huyo. Hizo kejeli. Hizo kejeli amekukejeli kama nakujua kiundani. Lakini kama kufahamu kiundani na amekuja milioni 5, shenzi sana mtoto. Sasa kabisa kumuona, mwelekezo ukimuona, mwelekezo mwambie mjomba wako akutaki, akutaki, akutaki. Sitaki kumuona hapo. Na ole wako siku yake ilikuwa unakuja naye hapo. Nakupandisha kodi. Mjomba siku zote ni mama. Hata kama mama. Mjomba ni mama, sema haunyonyeshi ila mjomba ni mama. Unaona? Yule unamkataa tu lakini rafiki tena sio rafiki. Unamkataa tu yule ni mjomba wako atabaki kuwa mjomba. Ndio atabaki kuwa mjomba wangu lakini kwa mtindo wake aliyofuata kunifuata hapo kunitukana mimi matusi hapo kuniambia milioni 5. Mimi milioni 5 naipata wapi? Au sio matusi, labda kama kejeli. Kama nakujua kiundani, hizo ni kejeli. Lakini kama hakufahamu kiundani, hana makosa yoyote kwa sababu mimi hapa nilipo. Sijajua umetunza shilingi ngapi ndani, hujajua mimi na shilingi ngapi. Kwa kukuomba ni vizuri tu ila lakini kama nakutambua bana mjomba wangu ana maisha magumu hizo ni kejeli. Alafu wewe usio kumpendelea yule nitakupandisha kodi. Nitakupandisha kodi. Unaona kabisa unamtetea sana Masumbuko. Unanifanyia shinga. Yule yangu mimi. Kwa hiyo niachie mimi. Kwa hiyo usitaki uingilie nitakupandisha kodi. Unipangishie kodi? Oho. Hakikisha unaweka umeme. Eh. Nilipeni la zangu. Nilipenda zangu kama sasa miezi haijaisha. Oh. Utapandishaje kodi? Jeweka weka umeme upandishe kodi nitakupa hela yako. Sasa upandishe vyumba vyenyewe vya giza. Napandisha tu. Si vyangu. Si tunahama. Ndio. Sasa hapa ninaweza kuwasaidieni kwa sababu wote mmefika. Nyinyi mwanzo niliwaambia kuwa mmeakanyaga. Na nyinyi kweli mmeakanyaga. Huyo mtoto ni mchawi. Tena uchawi alokuwa nao amerisi kwa mama. Mama yake mzazi. Sawa mwanangu. Unahisi tutakuwa salama kabisa? Yaani swala leo mkwangu ndo shida. Tunaondoa mashaka kabisa. Swala la kuwa salama hilo ondoa shida. Usalama anapanga Mwenyezi Mungu mwenyewe. Eh?
mwenyewe anajua usalama Mwenyezi Mungu tunaishi vipi, tunakaa vipi. Cha msingi na cha muhimu, sisi ile jambo tuachane nalo. Eh? Mambo mengine hayo tumwachie Mungu. Na wazee wa zamani, wengi kibao waliamua kutoka na kujitoa. Sasa hakuna shida kusema sisi mimi na yeye tusitoke. Tutoke tu mke wangu, kichama chake tufai. Hapana mume wangu. Unajua unavyofikiria kesho, hebu kwanza fikiri leo yako. Maana ya kesho anajua Mwenyezi Mungu. Sisi hatuwezi kujua kesho yetu. Kwao tunavyofanya maamuzi, tusikurupuke mume wangu. Tazama jamii sisi tatuchukuliaje. Maana tulikuwa tunajivunia hapa mtaani kwa ajili ya hivyo vitu tu. Tukishaachana navyo, tutakuwa hatuna nguvu yoyote, hatuna nguvu ya kumtesa mtu yoyote. Hebu mume wangu, hebu fikiria mara mbili. Mke wangu, mimi madhara yake nayajua. Na faida yake naijua. Madhara hiki kitu, kwa mfano sisi tumeamua tutoe mwana wetu mmoja cha udele, kabaki yule mmoja tu. Ehe, tumemtoa. Kuna nini tena? Au haiza tumeamua tutoke sisi wenyewe hapa ndio wewe ushambua mtoe mumeo, mimi nitoe mke wangu. Kuna nini tena? Hii ndio hasara ambayo mimi sitaki. Umeona? Na wewe mwenyewe unajua mke wangu. Eh? Unafahamu mwanzo mwisho kuhusu swala hili. Bwana, hapana mume wangu, hatuwezi kufikia huko kwa sababu kama ingekuwa hivyo, tungeshamba muda mrefu tungemtoa. Hebu mume wangu, naona leo umekurupuka ni ile wazo. Naomba ukae chini ufikirie, waza vizuri. Hebu usikurupuke, usifanye kitu kwa munkari. Na ndio maana swala nakwambia, usifanye maamuzi ukiwa na hasira sana. Na wala usifanye maamuzi ukiwa na furaha sana. Hebu mume wangu fikiria na kuomba. Sawa, lakini wewe uafiki usiafiki, wewe ni swala tabidi ukubali nayo tu, kama sisi tunatoka tunatoka. Eh? Sasa nimeshakwambia hamna faida yoyote, mimi sijaona faida yoyote. Toka tuanze hiki chama hadi leo tumejenga gorofa hapa sisi. Au kuna nyumba vimba vitano hapa kwa ajili ya ile kazi? Iko kitu hakuna. Kwa maana ile kazi imepoteza muda tu. Isitoshe kazi kuua watu tu kunyonya damu vile. Mimi mambo mambo ya nini mke wangu? Ah, mambo yashapita na wakati, tuachane nayo tu. Tuangalie dunia leo inaenda vipi basi. Wanaofanya wacha wafanye. Sisi tumeomba Mwenyezi Mungu tusiku na mchana, Mungu ndo kila kitu. Mungu ndo kila jambo kwenye dunia. Mungu ndo muweza kila kitu. Sisi tukimwomba Mwenyezi Mungu, natumaini tutakupa tuko salama tu. Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa. Unachokisema wewe mimi nitakifanya. Nitashukuru sana kama itakuwa hivyo. Sababu mimi najua tu. Simenelewa. Kwa leo mpika nini? Sijapiga mpaka sasa. Basi ushakucha mke wangu, ushakucha mambo kugombana. Yaani ke unapenda bado tunagombana gombana tu. Ah. Kapike uchai bwana. Mwanangu, nimekupa nguvu hizo ili mradi asitokee mtu wote katika dunia kukuponea. Asante mama. Wala usijali mwanangu. Wewe ndiye mtoto wangu wa pekee ambaye nakupenda katika dunia. Naweza kufanya kitu chochote kwa ajili yako. Ila ili mradi nguvu zako ziendelee kuwa na nguvu, kila baada ya mwaka mmoja unatakiwa utoe sadaka ya mtu huyu mmoja. Asante sana. Mwanangu, kuna njia nyingi sana za kutoa sadaka. Katika hii dunia yetu tuliyokuwa nayo, kuna watu wengi sana. Watu wanapenda vitu kurahisisha vitu. Wanapenda tamaa. Ni kupitia njia hiyo ya tamaa, unaweza ukafanya vitu vya kutamanisha. Imradi uwapate na uwaongoe. Mkwangu, mwakwangu unafanya ya? Na wewe mpumbafu, kwa mle tandani waza. Mkwangu, mbuga unafanya sa mkwangu ya? Mbuga unafanya ya? Hini mmekaa panze mbejia chia kabisa ya ni. Hini... Kwani wewe mme wangu? Hivi kwani mme wangu unanitafuta nini? Sio unakutafuta nini? Mimi na tumekubaliana, ijambo tuachane nalo. Kwa hiyo unafikia sana, au unapada unaika kidete mbele yako, sindio? Kwani wewe mme wangu? Kuna kitu unanitafuta eh? Eh? Na hicho ni kitu gani ambacho unanitafuta? Maana kama mashaiti yako nimeshakubali, unachonifuatilia ni nini? Sawa, mtoto wako mtoto wangu mimi nishakwambia mambo tuachane nayo. Huyu mtoto tuachane nayo na mambo tuachane nayo, lakini bado unaangangania. Unaona unatafuta jambo. Wewe utanitafutia jambo mimi sasa nikupige nikuumize wewe. Hivi mume wangu, wewe unataka nifanye nini? Ndio makubaliano yetu. Mimi nimeacha uchawi, nimekubali. Niache kumlisisha mtoto wangu? Unadhani katika hii dunia ataishije bila kumlisisha hicho kitu? Mimi siwezi kumwona mwanangu anakuja kuteseka, maana sina kitu chochote cha kumlisisha. Sina mali, sina utajiri wa aina yoyote.
hicho kitu ndo nilichokuwa nacho. Kwa hiyo mimi naomba niache. Bado sisi makubaliano yetu sio hiyo hivi. Sisi makubaliano yetu wewe tunaacha kabisa moja kwa moja. Wewe na mimi na huyo mtoto. Eh? Lakini sasa nashangaa mimi kiondoka tu kunyuma unamchukua unaweka chini unafanya mambo yako. Eh? Unamchukua haya mambo mpaka lini mke wangu? Hiyo ndio urithi wa mama. Na wewe tafuta urithi wa baba. Umlisishe mtoto wako. Mimi nataka aache. Niache. Na hawezi kuacha. Ah, utabadilisha tu. Mimi nimeshasema utabadilisha, utake usitake. Mtapumbavu mimi hapa. Mimi umekaa hapa sasa mchana pepo umekaa hapa sura wanafanya nini hapo? Inga tu. Lakini hiyo isiwe, ataacha tu. Nitamnyoosha subiri tu. Ndio jinga mimi. Mbona umetoka kule alafu umekuja kujinamia huku? Kwa nini? Mama. Kuna baba kafoka au kuna kitu kifanya kibaya? Achana na baba yako. Mimi si ndo mama yako? Ndio. Eh? Mungu mwenyewe anakuambia, hakuna mtu kama mama. Mama ndo Mungu wa pili duniani. Ukinidharau mimi hautopata chochote kwa Mungu wako. Unataka unidharau mimi ukamsikiza babako? Baba yako yule ameshachanganyikiwa. Yule ni mjinga. Ninachokuambia, naomba nikuulize kitu mwanangu. Mama Asmani, si unamjua? Ndio. Babake ana nini? Magari na nini. Sasa leo yule baba Asmani, mama Asmani wakifa, Asmani urithi wake ni vile magari na majumba kwa baba yake. Ha, naomba nikutolee mfano mwingine. Mama Mwajuma, si unamjua? Ndio. Babake ana nini? Kampuni na magorofa. Leo mama Mwajuma akifa, baba Mwajuma akifa, Mwajuma anacho cha kulisi kwa wazazi wake. Haya, mimi naomba nikutolee tu. Mimi anakufa, babako anakufa, unalisi nini? Lisi kitu. Hichi nilichokupa mwanangu, ndio urithi wako. Ndio kila, yani ukitaka kusababisha kila mtu katika dunia kuheshimu. Maana ukiomba kitu chochote cha aina yoyote, unakipata muda huo huo. Ukitaka nyumba, ukitaka magari, ukitaka pesa, unaweza kupata. Ili mradi utimize masharti na sheria nilizokupa. Kila baada ya mwaka mmoja unamtoa mtu mmoja. Sawa, kafara ndio inahitajika mwanangu. Nisikilize mimi mama yako. Hakuna kama mama katika ulimwengu wa dunia. Sawa mwanangu? Umenielewa lakini? Hebu acha kumsikiza baba yako. Sikiza maneno yangu. Usiende kinyume na maneno yangu. Na masharti niliyokupa kazi hii ni kuua watu, kutoa sadaka, utapata mafanikio makubwa mwanangu. Sawa? Mm. Asante mwanangu. Ah. Twende nani basi mwanangu kama umenielewa. Jembe langu hili. Jembe langu. Wewe ndo mtoto wangu kipenzi, achana baba yangu. Nikuelewa nini? Nikuelewa nini mume wangu? Kile ninachokuambia unataka kuelewa kwa nini sasa? Umefanya nini sasa? Hivi nikuulize kitu mume wangu. Wale waliorithishwa mali wako wapi? Eh? Na wale waliorithishwa hizo wakili wako wapi? Mtoto mama fulani Samudi juzi tu, eh? Yuko wapi? Si yuko hapa mtaani tunamwangalia. Kwa hiyo naomba niache maamuzi ninayofanya na yaona yako sahihi. Nisikize mke wangu. Sisi tumekubaliana. Mtoto wetu hamna kumuingiza. Kama sisi tumeamua kutoka, basi toke mazima, eh? Mtoto wetu achana naye. Yeye sio mnyang'anya paka mumpeleka kule. Sijui lengo lako ni nini sijui. Wangu, mimi maamuzi yangu ndio hayo hayo. Siwezi kubadilisha maamuzi yangu. Kama mimi mwenyewe tumehama mimi na wewe. Haya mtoto wetu unataka aje kuteseka? Eh? Aje kila mtu amdharau? Mimi siwezi mume wangu, siwezi. Aweza kanishuka maji kwa sababu unajua madhara yake. Kule mke wangu unajua shida zake, unajua madhara yake, pia unajua na ugumu wa kule. Eh? Ukampeleke mtoto mdogo mimi unataka kwenda kumtesa mapema si ndio? Au lengo lako ukamwona mapema wale? Sasa ni ya gani iliyokuwa nayo? Kama kazi nishamaliza. Kila kitu nishamtuia. Unataka nini? Hakuna kilichobaki. Kila kitu mimi nimeshamaliza mume wangu. Ni sawa sawa kuingia kanisani kupiga piga makofi haleluya haleluya haleluya, hamna kazi yote hata ukiongea. Kwa hiyo wewe kaa chini, maji yakushuke, hakuna chochote kilichobakia. Ndio maana nakwambia tutoke mimi na wewe, eh? Tukienda kwa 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 tunambo bwana mtoni mwanenu. Sasa yeye ndio shampeleka kule mtoto akaambia mtoe baba au mama, itakuwaaje? Atakutoa baba yake. Subutu, tunaishia hapo. Kama ningesema na wewe, wewe ndio utaanza kutoka kwa sababu ndio mbishi. Nisema kama mwanzo, achana na mambo wewe, unang'ang'ania sasa ndio akutoka, sio mimi. Yule ni mtoto wangu, ni mtoto wako. Sawa, mimi siwezi kumpeleka mtoto wangu kwenye sehemu mbaya. Kwa sababu na mtoto mmoja kama yule, kama jicho. Nawezaje kwenda kumuua? Naomba tulizana baba. Yule ni mtoto wangu,
na najua ninachokifanya. Kwa hiyo naomba kaa chini maji ya kushuke. Naomba usiningilie. Tena kati yangu na mtoto wangu. Sitaki. Heti, sitaki. Mimi nishakwambia kwa mwanzo. Yule mtoto sio kuniuliza huku. Ule sehemu mbaya. Mtovukwa mbishi mwanamke mbishi huyu, mwanamke mbishi huyu. Sijapata kuona kia Mungu. Sasa ndivyo nenda wewe mmoja. Ukaenda kumbebesha mizigo ile tofauti na mume wake. Unataka kumuoa mapema? Sasa wewe ukimtenga bwana akamtoa baba yako, mimi sitoki. Utatoka wewe mwenyewe. Pumbavu mkubwa wewe. Ndio jinga mimi hapa. Tunakuomba mganga tusaidie. Na ndio maana jana umeona mimi nimekuja kwako. Na ulivyoniambia nimtafuta mwanzangu nije naye. Ndio huyo hapa. Msaada ninao. Lakini kwa masharti. Kama mnaweza. Mganga si tuko tayari kwa sababu ya wao masharti. Ndio maana tumekuja hapa. Na nishamuelekeza kila kitu mwenzangu. Yaani wewe tuambie tu masharti aina gani hayo. Sisi tunafanya. Au sio ndugu yangu? Eh. Yaani hatuwezi kushindwa. Sharti la aina yoyote. Sisi tupo tayari kufanya mganga. Ndio. Sasa nisikilizeni masharti yangu. Yapo 10. Ndio. Mangapi? 10. Sikilizeni sharti la kwanza. Sawa. Nahitaji nyayo ya sisimizi. Sharti la pili. Nahitaji machozi ya simba. Simba. Sharti langu la tatu. Nahitaji ushozi wa chizi. Chizi alopagawa. Ndiyo. Sharti langu la nne. Nahitaji pumzi ya nyoka. Sio nyoka wa kijani, kobra. Ndugu yangu tutatoboa kweli hapa. Sawa. Sawa. Nakuelewa. Kwa pamoja. Sharti langu la tano, kibonge na ya kitufe. Nahitaji marehemu aliyekufa kwa kula chipsi. Ndugu yangu mtihani, naona kabisa jazi linazama mpaka sasa hivi, sijaambulia hata moja. Hey, mganga, tumalize hapa, tutapata hata moja huko. Sharti langu la sita. Nahitaji waja wazito 80 waje hapa na kazi nao. Sharti la saba. Tusikilizane hapo. Wewe kibonge na wewe kitufe. La saba. Wewe kibonge Kinondoni unaijua wewe. So mgeni. Nafahamu. Nahitaji ile Kinondoni ya miemba gala. Ilo rahisi sana, mnaweza nini? Ndiyo. Oba. Laki mema. Sharti langu la nane. Kitufe. Koko Beach wewe unaijua. Ah, naijua, naugaga sana pale Koko Beach pale. Nahitaji ile Koko Beach, yale maji yale. Yawe yanakuja, yanarudi, yanakuja, yanarudi, yanakuja, yanarudi. Unajua yanakuja wapi? Magara. Magara kuna bahari. Kuna madimbwi. Sawa. Ndio mganga tafsiri. Chati langu. La tisa nahitaji. Bibi kizee aliyekufa miaka 80 huko, nataka mfupa wake. Wewe utajua utampata wapi? La kumi, sikilizane makini. Wewe, nyinyi wote mwimbili nyinyi mnaijua hii. Naijua. Tunaijua hiyo. Hiyo naenda kwa hiyo. Mganga wala. Sasa nisikilize ninachokitaka. Mule Muhimbili. Nataka muende mule Monchwali. Mule Monchwali. Kuna mtu mimi namtaka. Nataka kichwa chake.
yule jamaa anefungua ile madoa ya maiti na kurudisha, anafungua na kurudisha yule mwamba. Mimi ndo namtaka hapa kichwa chake. Nadhani mnaweza, sawa. Sasa mganga, mimi sijaelewa. Ni yako wewe utusaidie au ni yako sisi tuondoke hapa bila kuaga? Hivi kweli mganga wa kutoa masharti 10 yote hayo magumu kupindukia? Yaani magumu kuliko matatizo tulokuwa nayo. Ndio. Au wewe mwenzangu unayaweza? Naweza wapi? Kumbe mnaweza. Kwa nini mlikaba? Bila kuuliza. Mngeuliza kwanza yule mtoto ni wa nani? Bwana mganga, hebu tusaidie masharti mengine. Kati ya 10 uliotupa, hamna hata moja tunaloweza. Wewe kibonge, nisikilize. Sina zaidi ya sharti jingine ya hilo, sawa. Na wewe kitufe kama umeafu, wewe ndo mkubwa wa huyu, lakini nashangaa wewe wala kupeleka peleka. Kwa nini kaka? Ondoke bwana. Yani mnaonekana mili sawa. Asante mganga. Ndio. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Mmoja na hivyo vitu ndo mmegeili bado kutafuta wao unyayo kwanza. Mpaka sasa hivi hali imeshazidi kuwa tete. Kwa hiyo unavyoona ndugu yangu, labda wewe kwa upande wako unavyoona, katika masharti yale 10 ya mganga, ni sharti gani pale ambalo sisi tunaweza tukatoboa? Maana mimi katika kichwa changu nawaza na skuti naona mbona sipati majibu. Blaza, kati ya masharti 10 hamna hata moja tunaweza kutoboa bali. Ukweli tu tuseme. Unajua mimi jana nilivyoniambia njoo na mwenzako, nikajua ni tukienda pale mambo yatakuwa rahisi rahisi, atatufanyia urahisi, yani mambo tutamaliza faster, maisha mengine yanaendelea. Cha ajabu unakuja kukuta masharti 10 shu. Ah, mtihani. Ila mimi nina wazo. Na ili wazo mimi nafikiri naweza kutusaidia. Mwe ndani kuna sisimizi mule. Twende kwa fundi saa. Fundi saa na ile nani yake, lenzi yake anaangalia nani ile, anaangalia anapiga zile mshale wa saa, sio nini anaekea ile. Okay, nani hivi una zoom unaona kwa karibu. Tujaribu kuangalia nyayo yake. Na imani itakuwepo tu bure ndani. Yaani blaza mawazo yako kweli. Wewe sisimizi uone nyayo yake sisimizi afu kwa mdogo. Ah. Bwana na mguu mdogo sema kweli hilo nao neno. Ah, sio anafana mangapi yule. Blaza. Huyo ni swala gumu. Ni swala zito. Ndio maana hata kwa mganga kule masharti yake ni magumu. Sasa si ndo maana nimekwambia twende kwa mganga. Mganga ameshindikana. Na wewe unataka kuniambia kabisa mjomba amekukataa kabisa? Ah, mjomba kanikataa kata. Na kanaambia nisikanyage tena. Labda si uende wewe, mtu mzima mwenzake mtelewana. Wewe ndio kiziwanda wake. Ukienda pale hata ila nauli unapewa. Mimi alishanikataa kitambo kabisa. Naambia wewe jituzima na midevu yako ukajitegemee huko. Ah, mimi tena ndo ani hata hawezi kunipa. Twende tukaibe tena. Ima tulegeshe huku afu tupambane la huku. Baba, tauponza. Eh, tauponza. Maana bora huku umepewa siku 7. Uwe ukamatwa au ni huku? Sawa. Hiyo baya. Wengine ukiiba au kutokea kama hivi wachawi, unapigwa kipondo hadi unakufa. Hawakupi siku 7. Oh, ha. Wewe mwambie mtu kama hivi mtu. Vipi ndugu yangu? Sawa, inakwaje? Freshi. Afya yangu mimi shida tu, kadi siku inazidi kwenda, mimi shida zinazidi afya yangu yani kunisogelea. Shida gani ndugu yangu? Mbona tuambizani? Kama na nuksi. Yaani shida juu ya shida tu afya yangu. Alafu muda ile umempaki pale, sisi nikushikie koti, kumbe ndugu yangu ulikuwa na shida na milioni 5. Eh? Alafu una aibu kabisa unaenda kumuomba mjomba wako, eh? Mjomba wako yule kwani unakufanana na milioni 5 ndugu yangu? Japo ni baba mwenye nyumba wetu. Yaani ndugu yangu sizikijua, yule mjomba wangu namjua mimi. Yaani mjomba wangu namjua mimi. Yaani mjomba wangu milioni 5 hakosi. Ah we. Unataka useme yule ana hela? Yeye ndio kwanza anapika ugali na chumvi. Eh? Mboga anakuja kugongea kwetu pale wapangaji wote pale. Jirani una mboga basi. Ule ugali na chumvi sio sababu. Yule yani yupo kama Mchaga. Yaani yule mambo yake kwa Mchaga lakini ana hela. Mimi namjua. Mimi mjomba wangu namjua vizuri. Yaani yule ana mikakati yake mingine nje. Lakini mtu kashindwa mimi kunisaidia tu. Hiyo milioni 5 nikashindwa kunisaidia.
Yaani mjomba wako angesema auze ile nyumba, auze vitu vya ndani, hata nguo zake, hiyo milioni 5 asingefikisha hiyo. Ila ndugu yangu, yule mjomba akija kupata matatizo. Akija kupata matatizo hapa kaumwa. Mimi bana, mimi mtanona nalo mbaya, mtamwona simjali mjomba wangu. Simsaidi ngoo kwa sababu mimi nina shida, eh? Mwanangu shida yangu pona mimi, shida ya kufa. Unisaidia milioni 5 anashindwa. Eh? Analili kabisa, aita anambia nenda. Mjomba mimi nakwambia nina shida. Nenda si bora ufe. Na alikumaindi, nilimkuta anaongea peke yake nikasema nini tatizo? Akasema ah, mjomba wangu huyu ashaanza kunikejeli. Ananijua mwanzo mwisho, nikasema punguza jaziba kwanza, eh? Wewe ulimfuata na kumuomba hiyo hela ndugu yangu. Na yeye anadai hata milioni 1 hajaishika. Umeenda kumuomba milioni 5. Ila mimi nilimwambia bana, yule ni kijana mdogo, eh? Hawezi kaja kuomba milioni 5. Akaifanyia mambo ya ajabu, huenda na misingi yake. Hujamuulizia tatizo lilomkuta? Si unadai, si unataka ufe, unakazania kufa kufa, swala la kufa na wewe. Una tatizo gani ndugu yangu, usaidiwe? Sasa ndugu yangu, mimi hiyo ilitatizwa ni nishanifika, nishanifika hapa. Labda ndugu yangu, kama kuna mikakati yako, eh? Hata wewe mwenyewe kama una milioni 3-4, nisaidie ndugu yako. Kumbe wewe jamaa unakejeli wewe, eh? Mimi niwe na milioni 5, niwe na milioni 4 ambao unaisemea. Nikwambie sasa sichokijua. Ningekuwa na hiyo hela milioni 5, nisingepanga hata kwa mjomba wako. Ningepanga nyumba nzuri yenye vigae hadi nje. Eh, nipange kwenye nyumba ambayo haijapigwa hata nani lipu nje. Na milioni 5 utakuwa unatafuta hela za uchawi. Mimi sina hiyo hela. Sawa ndugu yangu wewe una. Labda niambie, kuna kazi gani huko nje? Pilika pilika gani nitafanya? Imadi nipate milioni 5 ni kwa haraka. Mimi kazi yote nitafanya ndugu yangu. Imadi ninusuru maisha yangu. Usichokijua ni kwamba mimi nategemea vibarua, nipige vibarua ndio nilipe kodi kwa mjomba wako. Nisipofuata kibarua ndio maana niona yo, sio mpangaji hujalipa kodi. Nategemea vibarua. Nipige kibarua nipate 5000. Haya. Chukulia sasa. Tu tunaenda kwenye vibarua 5000 hadi ufikishe milioni 5 hiyo ambayo unaitaka. Milioni 5 ina 10,000 ngapi kwanza? Milioni 5 ina 10,500. Milioni 5 ina 10,500, eh? Kila siku 5,500 sasa ndio utajua utaifikisha lini. Yaani mjomba wangu akinikataa mimi leo, wakinifukuza kama mbwa, nimekuwa kimjomba wangu mimi. Ah, siamini. Yaani niko natoka huko nasema mimi tegemezi langu la mwisho ni mjomba wangu. Niko na yaani na 100% mjomba wangu ananisaidia, lakini afya yangu kanitolea nje kabisa, kanikadalia kata kata mjomba. Afu wewe unaanza kukushtukia wewe. Au unataka uende Freemason? Sasa ningetaka kuingia Freemason ningeenda kuomba hela, eh. Mimi nikafikiri natoa hela, afu yani mimi nikafikiri kuingia Freemason natoa hela, afu naenda kuvuta hela. Kumbe naingia bure. Hela nini? Nakati wewe mwenyewe unatafuta hela. U Freemason kuingia mimi najua utoi hela unaenda pale tu. Mwanangu mimi na yani mimi nadaiwa mwanangu. Afu deni lenyewe ni sio ndio nimeenda kukopa milioni 5 yangu nichukue nikope. Labda nimefanya upumbavu. Yaani deni yenyewe rafiki yangu nikikuelezea ni mwenyewe yani utuamini. Kwa yani wewe unaenda kulipa ambapo hujakopa. Huyo mjinga anakuja kudai milioni 5 nani? Acha kudai 5000 aje milioni 5 kweli? Kwa mwanangu. Usimdharau, usimjua ndugu yangu. Hivyo wewe, wewe mdogo wako masumbuko na matatizo gani? Yale masumbuko makubwa kunifuata mimi nyumbani, kuniomba milioni 5. Kweli? Unashindwa kumkanya mdogo wako? Ala! Mjomba ya kweli au masumbuko ufuatayo kwa milioni 5? Mjomba, yani nakwambia kweli. Yani nakwambia sikufichi masumbuko kanifuata mimi asubuhi. Ilikuwa mida saa 4 inaenda saa 5. Kanifuata mimi nilikuwa napiga zangu jikoni. Oh mjomba, mjomba mimi nakuja pale. Eti mjomba mimi na shida mwenzako nimetaitiwa naomba milioni 5. Nikamwambia mtu wao na akili wako na masumbuko. Mimi nilipata wapi? Nikaanza hesabu vyumba. Kahesabu kapata 3. Nikamwambia shilingi 15,045. Sasa 15,045 tena napanda kwa shida. Bwana nisumbua ni wapangaji. Mimi milioni 5 naipata wapi jamani? Ah, huyu masumbuko huyu kweli amekuwa masumbuko kweli. Huyu ana matatizo. Sasa amekuja kuomba milioni 5, unaipata wapi mbona? Wewe mwenyewe hapo ulipo unatutegemea sisi. Kweli kuja kuomba milioni 5 kweli? Milioni 5. Yaani milioni 5 kabisa mimi na akili zangu. Mimi kama wewe mimi hapa sikupi hela, ondoka. Yaani naondoka kwa nasema sema na kutukana mimi nilivua nguo mimi. Basi mjomba, mimi hayo siyajui, ndo kwanza najua kupitia wewe sasa hivi. Na right kama ningeyajua ningemsema sana. Hawezi kuja kuomba milioni 5 mjomba, eh? Aliyakwenyea mkunga kujikuna ndo kaunga. Leo hivi kuja kuomba milioni 5 mjomba, eh? Na ukamgea.
Nimpe. Mimi nimpe na kwa naipata wapi? Uje sina ndoto wapi? Sijampa. Ngo. Kama kweli wewe una. Na mimi nashangaa hata hiyo yeye mwenyewe kujiongeza jamani eh. Au ndo kwa sababu kasikia mjomba ni mama ndo akaona bora aje kudeka. Eh sina. Ah, au alimaanisha 2000 mjomba. Milioni 5. Yaani milioni 5 kabisa mimi na akili zangu. Mimi kama wewe mimi hapa sikupi hela ondoka. Ah, unajua vijana sasa hivi mtu anaanza kwamba bwana unauzaje 300 au 300,000, 600,000 kumbe anamaanisha 6,000. Unajielewa ipo hivyo. Lakini kama amefanya hivyo, wewe usijali mjomba, mimi usani nitalishughulikia. Nikirudi nyumbani tu nakwambia yule atoboi. Ila ikiwezekana nitampa hata vikebu viwili. Kebu, kebu. Ibada hizo kaa sawa. Unajua? Na ndio maana nimekuja kukwambia wewe una akili. Yule bado mtoto mdogo akili zake bado yule. Ndio kaa naye mdogo wako mkanye. Mimi nimechoka na mimi akija tena yule nitakufanya kitu kibaya yule. Sasa nitakisha mimi milioni 5 unajua kunitambisha mimi. Kufuta mibaki yake aje kuniambia mimi milioni 5. Sasa ni milioni 5. Sasa mjomba, mimi nikuondoe wasiwasi, nikwambia tu hilo swali limeisha. Na ondoa hofu kabisa. Sawa kabisa. Mimi nilikuwa na wahi hivi mamoja, kuna swali nitakueleka sawa. Ila usijali juu ya hilo. Basi mimi nashukuru. Basi sawa mjomba, mimi nikutakia usiku. Hata kwa nyumbani. Basi rudi mimi nikwambia wewe. Sawa kabisa ile. Njoo usijali, usitoe milioni 5 bwana. Mimi siwezi kutoa. Hapa niache. Sasa mke wangu unaenda wapi? Eh? Tangu huko unanidhalilisha, tunadhalilishana kweli, natoka huko tumbo wazi kwa sababu yako na kubembeleza wewe tu. Unaongea na nani? Kudhalilika unataka mwenyewe udhalilike na utadhalilika sana kwa sababu unaona matatizo yako mimi kuniambia utaki. Paka utavoniambia nini shida? Kilo kilo nyumbani mimi sikuelewi. Nikwambia nini sina tatizo sana, basi matatizo yako hayo. Kaa nayo mwenyewe na ukijisikia kuniambia utaniambia na usijisikia kuniambia mimi naondoka zangu. Sikiza basi. Naondoka. Naomba niache. Niache bana. Wewe vipi? Yaani kila siku umebezoewe tu, umebezoe nani? Vitu vingine tunakaa tu tunavizungumza hivi. Chakua msala huo. Mtoto anisumbue. Mke wangu naye anisumbue. Sasa mimi nimekuwa mgeni wa nani sasa hivi? Jamani, huku nimekuwa misiku na misiku yenyewe inazidi kuisha. Mke wangu naye anaondoka. Ah. Yote kaa atakao mtoto nzinze. Na nzinze hizi sio gereke hapa. Ulikuwa wapi? Wewe jamii ni rafiki yangu, shemeji yako kaondoka nyumbani. Umeondoka? Eh, kaondoka rafiki yangu. Kanaambia yani hawezi kurudi paka nimwambie ukweli, kitu ambacho kinanisumbua. Sasa mimi nafanyaje rafiki yangu? Sasa bana waza. Ukimwambia ukweli, hata usema kwa wenzake kweli? Ah, wewe yule mtoto wa kike bwana na wanawake kama unavyojua wana gadogo. Eh? Shoga yangu zitaanza hapo, simwambie mtu, simwambie mtu, usiasi kumtaa mzima umejua. Na yote umeataka wewe haya, wewe umeataka wewe hapo. Wewe unaleta mchongo wa maana, unaleta mimi mchongo kibavu kabisa. Sasa kaka, hapo tutafanyaje sasa kumbe? Wewe mwambie shemeji ukweli tu arudi nyumbani. Na mimi nakwambia ukweli, wewe ndio umeataka. Hivi kwa mfano wewe usingenifuata mimi ningeingia katika mchongo kama huu. Wewe ni sasa umeniponza, mke wangu kaondoka. E, bado siku moja tu rafiki yangu mimi naona kabisa naacha maandazi, maharage, kila kitu naviacha duniani kwa sababu yako wewe hapo. Kwa hiyo unaona haki, unanitendea haki mimi? Labda tukwambia ukweli shemeji ataweza kutusaidia. Ah, hilo swala gumu, mimi siwezi. Siwezi yani kufanya hivyo. Siwezi. Haya, kama kaondoka tunabaki sisi masela, tunakufa wenyewe, si nani atajua kama sisi tumekufa mle ndani. Ndio utaozia mle ndani. Yaani kuanzia leo wewe ndio utapika, utakosha vyombo, yani vitu vyote hapa nyumbani utafanya wewe. Kwa sababu wewe ndio umesababisha. Na kitu ambacho tutakao kujua, bado siku hii. Sapu kaka, huko mbona utafanyaje? Achana na mimi bwana. Unaambia mambo tutafanya faje? Tangulia nyumbani huko. Acha mimi niende kunijua nifikirie kwanza ninachokufanya nitarudi. Ila utapika wewe, utaosha mambo wewe, kile utafanya wewe. Mwegu wewe. Utakula ugali mbichi. Mke wangu, kwa sababu nilikukanya kwa mara ya kwanza haukunisikia, nikaja tena kwa mara ya pili pia hakunielewa, nikaja tena kwa mara ya tatu wewe na ukazidi kuwa mbishi tu. Sasa leo limetokea hilo eh, ile ukamuingiza na mtoto mwenyewe sasa alivyokuwa akili yake zilivyokuwa mbovu, anashindwa kutumia vizuri uchawi, anaanza kuua watu bila sababu huko eh, kwa kunyongwa mbali, kwa kuwekwa sumu mbali, kwa kuwekwa midudu michafu mbali, ni maji ameua tu.
Sasa hii paka lini? Sasa mwangu, unavyochukua maamuzi, unatakiwa ufikirie na wewe pia. Nimefanya hivi kwa ajili ya mtoto wetu baadaye. Sikutaka mtoto wetu aje kuteseka katika hii dunia. Ndio maana nikaamua kufanya yale maamuzi. Unavyosema utaondoka, kunaniacha wapi mimi? Maisha yangu ya baadaye unaachaje? Ni maisha gani? Eh? Nimeshakwambia, yule mwanao achana naye. Mambo hayo chaga, achana nayo mke wangu. Ila umengangania ngangana. Sasa ona. Leo anaua atakwenda kuua watu, sio anakuwa. Wewe ndio utajua mwenyewe mimi sipo. Mume wangu. Naomba nisamee. Niache mkono wangu. Niache mkono wangu. Niache mkono wangu. Siwezi kukuachia mume wangu. Wewe ndo mume wangu. Wewe ndo ubavu wangu. Wewe ndo maisha yangu. Leo uondoke katika nyumba yako. Unaniachaje? Na huyo mtoto wetu. Na unajua nina mtoto mmoja kama roho. Hebu acha mambo yako. Acha hasira. Naomba nisamehe. Nimekukosea sana kutokuelewa. Kuto kufuata vyote ulivyokuwa unaniambia. Samee mume wangu. Alafu mtoto wetu upo kwenye mtu mmoja kama roho. Hebu acha mambo yako. Acha hasira. Naomba nisamee. Nimekukosea sana kuto kukuelewa. Kuto kufuata vyote ulivyokuwa unaniambia. Samee mume wangu. Alafu mtoto wetu upo kwenye shida. Tunataka tumsaidie mimi na wewe. Kuna vijana alimkosea. Na leo ndo siku ya saba. Anataka kawatoe sadaka. Naomba lizuie hili. Fanya kwa ajili ya mtoto wetu mume wangu. Naomba. Sasa mimi nikwambia kitu kimoja. Ulichoniambia nimekielewa. Ila sasa kwa kumnusuru mwanangu. Sio wewe, kwa kumnusuru mwanangu. Nitalinyia siku moja ama nitarudia siku moja tukajia kumoko wetu, ila mimi uchawi siutaki. Unaniforce mimi nirudi na uchawi, mimi siutaki. Eh, wewe kwa nini unaniforce mimi nirudi na uchawi? Najua mume wangu. Ah, ila naomba nisamehe sana. Sawa, tuondoke. Kwa hiyo unaenda peke yako? Eh, hata kuna naye? Inabidi tuende sisi wote wawili kwa mara moja tu, mume wangu. Sawa, tuondoke. Siku saba nilizowapeni zimeisha. Leo ndo mwisho wenu. Na aua. Hapana, usamee bwana. Usifanye hivyo, unakoma. Acha. Wewe unazeka. Unataka kuua? Na uzao unataka kuua? Muaji huyu. Huyo atakulipia. Hizo nguvu zako zitakuwa mwanzo na mwisho leo. Maana umeenda kinyume na masharti niliyokupa. Nilisha kwambia kila baada ya mwaka mmoja unatakiwa mtoe mtu mmoja, lakini umeenda kinyume na masharti niliyokupatia. Mwanangu, ulisilokuwa mzuri ni elimu tu peke yake, utakufaa mashani mwako, lakini sio uchawi alokuacha mama yako. Eh, wewe mtoto mdogo sana, alafu unabeba majukumu makubwa kishenzi kupita umri wako. Unajua utazidisha upesi? Unajua kama utakufa upesi? Sasa nikwambie kitu kimoja. Kwanza hivi leo tukitoka hapa, uchawi nenda kutia moto. Tena na kutia familia mzima na huo uchawi. Baina yako wewe, mimi pamoja na mama yako. Kwa sababu uchawi unatumia vibaya. Unaua. Si mama yako hajakugea uchawi kwa ajili ya kuua. Na nyinyi vijana, tamaa itawaponza. Tena itawaponza sana. Naomba mtafute kwa jasho lenu. Sio kukaba wala kuiba. Sasa angekuwa mimi, ningekosa mimi leo, ningekufa. Hey, umetuokoa baba. Na pia vijana wangu, naombeni mnisamehe mimi. Maana singekuwa ni mimi, huyu mtoto wangu asingekuwa mchawi. Naombeni mnisamehe sana kwa hili. Sasa naomba muondoke. Ah, tuondokeni. Wewe. Wameondoka. Wameondoka kaka. Sawa, ondoke baba.
Umanificha kitu gani? Si mngeniambia tu, uliko mnakaa mimi naangaika muda wote na bendeleza nini jamani, semeni semeni amseme. Si jambo kama hivyo limekuwa rahisi sana. Unajua utatuzi ni nini? Ila poleni sana, maana matatizo makubwa ameyakuta sana. Na kikubwa mume wangu, haya maisha, na kama maisha, pambana na hali yako. Najua hili kali usichukue cha mtu. Sasa hivi hali yenyewe yani haieleweki, hali ngumu, jua linawaka la utosi. Mtu katafuta riziki yake, hujui katafuta kivipi, kapambana na jasho lake. Wewe unakuja kumchukulia kweli? Mtu anaweza kalizika? Hawezi kulizika. Na usimdhalau mtu kama yeye mtoto mdogo. Hapa duniani hakuna mtoto mdogo. Ukubwa kiumri tu, lakini kwa matendo wewe ni mdogo. Mwazako mkubwa na mambo kibao ambayo anaweza kufanya kitu chochote kwa wakati wowote. Wewe utalingia umri wako. Sasa mwanzo analingia na mambo yake aliyokuwa nayo. Sasa ndio mjifundishe kutokana na makosa. Tusamee bwana shemeji, sisi tumekosea. Unaona? Sisi tusamee bwana. Na hapo ngopo na wazo ukiondoka mu chakula tutapikia nani? Maika kangu wenyewe kwenye kupika. Ndio hivyo hasa, wewe ndio ujifundishe sababu kakaako kakupeleka sehemu pale gereji. Ukatengenezi pale, ukaona mambo haya yafai, wataka kuchukua vitu sheria mkononi vya haraka, ama toki yake ndio hivyo. Mnaanza kuhangaika watu wazima, mna akili timamu, lakini mnakuwa kama mataira barabara, mnaongea peke yenu, amuelewa jamani, kidaba vijizi hivi. Hebu kulisamee bwana, kinacheka kama mazuri. Kwangu bwana wewe tusamee tu bwana. Hapo sisi school tumekosa, hatuwezi kurudia tena. Yaani tusamee. Sababu dai kwa nawaza mke wangu naondoka. Mara bado wiki moja tutapamvua mvua sianze. Na mwenyewe nilikuwa nimejiandaa karanga zile nimenunua debe mbili ziko ndani hapo, nilikuwa naona kama mikono mitatu minne imechotwa kaza sio mke wangu amechota huyo naye anajiandaa bado mvua zimeshaga zile wiki mbili wiki tatu hazijakata tuko ndani sasa sasa mke wangu ukiondoka na kwaje bwana mimi nimekusamea kwa sababu nakupenda sina budi kukusamea hiyo uache wizi. Au sijali mtu wangu. Kibaba kijizi hiki.